lazima wapende maombi na neno la Mungu. Wasaidizi wa kuhani kwenye madhabahu ya Bwana lazima wapende maombi, wapende neno la Mungu. Hii haina mjadala wala kikao. Iwe ni wazee wa kanisa, wapende maombi, wapende neno. Iwe wenye viti wa idara, wapende maombi, wapende neno. Iwe ni viongozi wa kamati ya wanawake, wanaume nani, wapende maombi, wapende neno. Hakuna kitu kibaya kama kuhani kuzungukwa na watu ambao hawapendi maombi, hawapendi neno, hawana habari na huduma ya neno, lakini bado wako wanamzunguka kuhani. Lazima wapende maombi na neno, na hasa kwa kipindi tulichonacho sisi cha nyakati hizi za mwisho, lazima kanisa lipate neno la kutosha. Ngoja niwaambie kitu cha pekee sana. Ukishaona kanisa lolote linaanza Januari mpaka Disemba, halina semina, halina huduma za kiroho za mfululizo hata za wiki, Januari Disemba, hilo kanisa lazima litakuwa na migogoro tu. Kwa sababu gani? Watu wanapokosa neno, shetani anawajaza maneno. Sina neno la Mungu. Sasa kuna makanisa mengine sijui hapa, lakini kuna makanisa mengine unakuta baadhi ya wasaidizi wa kuhani, wazee na viongozi wengine wao wanapinga. Hawataki maombi, hawataki sifa, hawataki kuabudu. Yaani kuna wengine mpaka leo unasema sasa mtu ni msaidizi wa kuhani madhabahuni, anasema unajua kanisa siku hizi linaomba, sijui wanaomba nini, sijui wanaomba kilokole, sijui wanaomba nini. Unajua ni ujinga wa kiroho. Hakuna maombi ya kilokole wala maombi ya kinini. Maombi ni mradi uombe katika roho na kweli na kwa jina la Yesu aliye hai. Unajua duniani hakuna mzigo kama ujinga. Maombi ya kilokole ni yapi na maombi yasiyo ya kilokole ni yapi? Unajua kinachoongelewa kwenye maombi ni imani. Unaomba umelala, unaomba unatembea, unaomba unakaa. Sasa kuna baadhi ya viongozi wengine wasaidizi wa kuhani ndio wapinzani wakubwa wa Injili, wapinzani wa maombi, wapinzani wa huduma za kiroho. Hao watu hawafai kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Hawafai. Hii haina mjadala wala kikao. Mtu hawezi kuwa msaidizi wa kuhani, hataki maombi, hataki huduma za kiroho, hataki semina, hataki mikutano. Unakuta mtu ni mzee wa kanisa, semina inaanza Jumapili mpaka Jumapili haonekani. Mtu ni mwenyekiti wa idara ya maombi, mtu ni mwenyekiti wa idara ya vijana, mtu ni mwenyekiti wa idara ya wanawake. Semina inaanza Jumapili mpaka Jumapili haonekani. Na si kwamba amepanda na kazi, si kwamba yuko serikalini. Unakuta yuko dukani kwake pale anauza, ni mzee wa kanisa. Watu wanapita hapo na Biblia, wanaenda kanisani, yeye yuko dukani. Alafu Jumapili ndio anakuja haraka. Kuna tangazo gani la kukazia? Kuna tangazo, utafikiri hapa ni ITV. Wazee wa kanisa hawataki maombi, hawahitajiki. Tena kwenye karne ya leo ambayo watu wana mizigo mingi, wanatafuta mahali pa kutoa mizigo, hawahitajiki wasaidizi wa kuhani wanaoua madhabahu. Wanatakiwa wanaohuisha madhabahu ya Bwana. Sema amen kama umeelewa. Kwa sababu gani? Moja ya sifa wasaidizi wa kuhani ni kubeba mizigo ya watu. Na mizigo watu wanabeba kwa njia ya maombi, kwa njia ya semina. Kisha kuna kanisa linaanza Januari mpaka Disemba lina semina. Kwanza wakristo wako wanakuwa na takataka kuliko chura. Sababu utakuta Januari mpaka Disemba hakuna semina. Januari mpaka Disemba hakuna maombi. Msema tuwe na semina, unasikia kwenye baraza anasimama tu mzee mmoja. Na hoja. Kwa kweli tuna mambo mengi, swala semina acheni, tuna mambo mengi sana. Unajua tuna mambo mengi, alafu pia unajua tunatakiwa tukusanye milioni 2. Kwa hiyo semina, unajua kanisa lolote ambalo halijui kwamba semina ndio uhai wa kanisa, hao viongozi wajitambue. Ndio utakuwa namna mjadala. Maana uhai wa kanisa namba moja
wachungaji wanaongoza machawi ya Mungu, mbona hata hapa si wako wachawi hapo, wako wachawi wetu tu hapa ndani hapa.